imeletwa kwako na Safaricom, mfadhili wa timu ya Kenya katika michezo ya Olimpiki. Karibu kwenye dawati la sporti. Kenya imekuwa bingwa Olimpiki katika mbio za mita 800 tangu mwaka 2008 hadi sasa. Na mwaka huu mambo hayatarajiwi kuwa tofauti, kwani Kenya inatarajiwa kuendeleza ubabe huu katika makala haya ya 33 yanaendelea jijini Paris. Mwanaspoti wetu Victor Wafula ana taarifa kamili kuhusu mbio za mita 800 za wanaume. Alianzisha msururu wa ushindi medali za dhahabu kwa Kenya jijini Beijing, China mwaka 2008. Miaka minne baadaye, David Lekuta Rudisha alihifadhia Kenya dhahabu kwa kishindo na kuweka rekodi mpya ya dunia ya muda wa dakika 1 sekunde 40.91. Rekodi hii inadumu hadi sasa. Mnamo mwaka 2016 jijini Rio de Janeiro, Brazil, Rudisha alitetea dhahabu yake na ya tatu mtawalia kwa Kenya. Emmanuel Korir, ambaye amekumbwa na jeraha kwa muda, aliendeleza ubabe huu katika Olimpiki ya Tokyo nchini Japan mwaka 2021. Korir hata shiriki makala ya mwaka huu. Mshindi wa dunia wa nishani ya fedha Emmanuel Wanyonyi, mshindi wa dhahabu wa Jumuiya ya Madola Wycliffe Kenyamal na Chipkiz Koitatoi Kidali wanatarajiwa kuishindia Kenya dhahabu yake ya tano mtawalia. Watatu hawa watakuwa wanashiriki Olimpiki yao ya kwanza mwaka huu. Ni maombi yetu tufika finals tukiwa water left, tuone vile itakuwa, tungangane after finals juu hata Olympics. Unajua mara ya kwanza mimi sijai kuambia Olympics, but ni kama world championship. Najua ni tough hata kufika finals si rahisi. Niko na title moja tu ya Commonwealth. Bado sijapata ya world championship na Olympics, but I'm just trying my best to get any medal there so that I can say nimepata kitu kwa Olympic. Wanyonyi anajitosa katika mbio hizi akiwa na muda bora wa 4 ulimwenguni wa dakika 1 sekunde 41.58. naye Kinyamal anapania kuongeza idadi ya medali za dhahabu zaidi ya ile moja aliyoipata katika mbio za Jumuiya ya Madola za Birmingham. Hata hivyo, watatu hawa wanakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa bingwa wa dunia Marco Arop wa Canada na mshindi wa mbio za ligi ya almasi ya Paris mwaka 2024 Jamel Sajat wa Algeria, aliye na muda bora mwaka huu wa dakika 1 sekunde 41.56. wanariadha hawa wataanza kutifua kivumbi tarehe 7 Agosti, kisha nusu finali tarehe 9, halafu finali tarehe 10. Mashabiki wa riadha nchini wana matumaini kwa safari ya kunyakua dhahabu ambayo ilianzishwa na Wilfred Bungei miaka 16 iliyopita haitapigwa breki. Victor Wafula, NTV.